don't blame you for thinking it is even. Tuna huzuni mkubwa sana, sana. Siku ya leo, kuona vile vijana ambao hawana hatia yoyote, wakifuatilia haki zao za kikatiba, ambazo zimewekwa wazi kabisa, bila silaha yoyote, tumewaona wamekufa. Wameuawa na bunduki risasi ya polisi. Kwa hivyo kwanza kabisa ni kusema pole kwa jamii zote ambazo zinahusika. Tumeona wengine hapa. Na kwa hivyo tunakemea kikamilifu ugaidi wa aina hii. Na dunia nzima imekemea, dunia nzima imesema hili halikubaliki. Kama Kenya ni nje ya demokrasia, ingawaje sasa hatujui kutokana na hatua imechukuliwa asubuhi na bunge kwa lazima, kama bado ni demokrasia, lakini inchi ni yetu sisi zote. Tunasema vijana wetu waache kuuawa. Jameni wacheni kuua watoto. Hata watoto wenu wengine ambao walikuwa na risasi, watoto wenu wengine tumearifiwa kwamba walikuweko pia. Kwa hivyo ni jambo la huzuni sana, tunasema pole. Na bado tunarudia kusema komeni kuua watoto. Tunauliza haswa wanajeshi, ikiwa sasa ndio wenye jukumu, wasifanye vile polisi wamefanya kuua watoto.